unajua hawezi saa zingine kuzuia mjumbe kutoa matamshi yake. Unajua hii siasa ni kama fever. Na fever ushika watu kwa njia tofauti. Unaelewana? Mwingine anatetemeka. Mwingine anakuwa na mambo mbalimbali, dalili, symptoms tofauti za fever. Kwa hivyo election fever inakuja. Lakini sisi hapa kama viongozi wa OKA tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo tumesema kwamba kuna utaratibu ambao tunafuata, na huo utaratibu kile deadline ambao tunachunga tu ni deadline ya IBC. Na sasa haya mengine, hiyo ni election fever ambayo inakumba watu. Hey,